tuko na chairman wa gospel. Na huyo chairman wa gospel tuko naye hapa. Mimi kitu nyame ni surprise, chairman wa gospel amenunua ticket 20 akaniambia pay watu no 20 on. Ini more than 20,000 chairman amenenia. Tumbili weka sikita simu ameniwekea doa hapa na kutumia. Imebaki saa ngapi 1? Na uheshimu chairman wataka kumrekodi na take 5 6. Wewe unajua unaweza haribu sura yangu. Usirekodi chairman na take kununua. Hii techno bana. Hii si techno bana. Hii ni 1+. Bro, hii ni 1+. Sky vizuri hapo. Najua nafanana na chairman hapo. Cause umezoea filters. So kama vitu 20 unaongeza zingine. Sikiliza bana. Wale watu ambao hawana kazi siku hii tunaomba mkuje kwa sababu kijana ameweka headline ya madharau sana. Who is laughing now? Who is laughing now? He is laughing. Oh, he is laughing now. Tusomee chairman. Achama tunajua kizungu shida. Anasema who is laughing. Laging. Who is laging now? Who is laging now? This boy. Sasa wewe tuulize, utatuambia leo nani anacheka ama unataka tukuje siku hiyo tuambie? Nitawaambia hiyo siku, na wewe uko kwa list ya watu watacheka hiyo siku. Kucheka? Yeah. Mimi ni comedian kukushinda. Mimi mchekeshaji kukushinda. Wewe hata kuandika peke yake ni funny. Alafu niulize. Naona madharau wewe. Si ni kweli? Ringtone the comedian. Unafaa kuwa chairman wa comedians Kenya. Chairman wa comedians? Mimi siwezi kuwa chairman, recommend akisema ni president. Basi anezi ni kue. Wewe ni president wa Comedy Africa. Hapana, achana na recommend. Tusiingilie kile kwa nini za wenyewe. Unajua nyinyi wote si funny. Mpaka recommend anakuwa president wenu. Lakini Ringtone hata si lazima aongee. Hata kama wanaenda kulipa ushuru, so nitakuja siku hiyo, ticket zangu watu mtafuta ticket zenu, na wale watanidia kwa kwanza kwa page ya ukinidiam na wapatia na nini mnasumbuana na Guardian Angel bwana? Guardian Angel nilikuwa namwambia tu yeye aheshimu watu wa kaya. Haya, Butita ndio huyo ameingia. Butita ameingia hapo, unajua Butita anakaa kama ana kichwa. Kaa chini, unajua ni testimony. Kaa chini. Butita, wewe unaonyesha Butita, unajua Butita wewe ni testimony. Tumbaie chai. Butita, unajua wewe ni testimony. Kwamba Mungu anaweza kuumba mtu bila akili na survive. Can you imagine? Butita na survive leo na ana akili. CEO SPM karibu. CEO SPM. Kula ndani. Check on my friends. Which ones? I don't engage. Wewe nilikukataza usikongo natembeanga na kido ni mtu wako wa mkono. Wewe unatembeaje na mtu wa mkono unatembea wewe ni CEO. Na next time kidogo tukiongea na wewe kwa simu kama wadudu. Lakini Butita ile show yenye ilitoa huyu tabu. Unajua kama si wewe huyu angekuwa anajulikana Nairobi. So guys, let me finish Butita ni promote show bana. Ni promote show. Yaani chama amenunua 20 tickets ya Who's Laughing Now. Chama must buy food. Let me Siongee Kiswahili. let me handle. Wewe ukiwa mjaluo lazima ongee Netflix peke yake tu. Ngoja kwanza wewe. Ukiwa mjaluo lazima ongee Kiswahili. Siongee Kiswahili. Unaona anakuambia mjaluo wewe kwamba huyu anaanza kuwa mjaluo. Kuna mjaluo anakaa hivi by the way. Amaluya. Ni Mluya ama Mluya. Wacha nikae nyinyi mu appreciate. Ni after ya Mluya na Mkisi. Ndio watu waamini niko na nyinyi. Naona nimekutana na mfano mwingine ameniambia tukaongea vibaya nitakupiga. Nikamwambia my friend yake deposit nitakupiga. Nimempata kishoti kitu pale. Yale ni sehemu ndo za nipishia hapo na bado unapigana. Butita ni promote show. Unajua matajiri atupiganangi. Promote show. Who's laughing now? Who's laughing now? Wewe mnyamaze. National Theatre. Comedians wameanza kuongea mnyamaze. It's happening at the Kenya National Theatre
this Thursday. Yeah. From 6 p.m. Right? So itakuwa normal, hosted by the one and only great comedy will be there to support this young boy so that we can get out of poverty. The smaller things that we do. Come for this show, buy tickets now. Tickets now, yeah. Bring 5 tickets. Hizo ni zangu. Nichali. Chama amenunua 20 tickets. You bring 5 tickets to office to go. Which of your office? Because uko na office State House, bro. Kuna ofisi 3 Nairobi on City One. Na SPM headquarters. Hii yangu moja ya town, na Kilimani. Chama amenunua 20 unanunua 5. Nisabi. Kwa ni kampuni yako inapitia shida. Wewe unateseka. Na uko na kampuni 5 yeye ana kampuni. Yeye ni comedian tu. Pesa yangu nilitumia kununua akili. Yeye bado hapo na yake. Unasema akili ya chama ni jatumika. Chama uko na akili mpya. 0 mileage. Hajaitumia, anaogopa kutumia sana. Chama anaogopa kuitumia sana. Anaitwa Ezra manze, tuambie mjini wanaongea sana. Unasemaje bwana? Sisi tuna support kijana wetu. Kama Ezmo Hair Center tumenunua tiketi 50. Lakini wanasema Ezmo hiyo mo imetoka bro, ni Ez Hair. Unazandani wewe. Ukinunua Mercedes unakuwa celeb. Kwa kila mtu anunua Mercedes, huyu si celeb. Umefanya hata Winipola na uza yake. Lakini unajua kitu je hujajua. Ezra alikuwa mtu wa mkono wa Ringtone. Ezra za ndani. Kimbia analeta nini? Kimbia. Sasa muona huyu. Ni kweli Ezra. Ezra ni kweli. Achana Kabondo. President Kabondo mwenyewe. Karibu leo apigwe huyu mangumi. Na nani? Kuna mtu amemwambia usijaribu kutumia jina yangu. Angepigwa huyu, nimemsaidia. Nani huyo? Tuambie za ndani. Unajua siku yenye watu wa baba wanaandamana. Siku yenye watu wa baba wanaandamana ni ngumu uone Kasipul. Ametokea leo usiku. Jardini mjinga mpumbavu ameongea kasema ya kwamba mimi aliniona na Babu Owino. Mimi Kasipul naonekana na Babu Owino. Mimi am loyal to the president. Ukiniona na Babu Owino niite umbwa. Sipendi siasa. Unajua Butita kwa pande ya rais anaweza blokiwa kuingia State House. The president my friend. Wachana na Butita mimi ndo nilimpeleka kwa rais. Lakini niulize, Unajua bado ulimpeleka. Mimi ndo nilimpeleka nikamwambia kijana kaa hapo, unaona siku hizi kwa karibu amepewa deposit amenunua, siku hizi amenunua mpaka nini amewekelea deposit lugha ya nini ya private jet. Unajua hiyo mjeje. Lakini niulize Butita, kwa nini unaenda kudanganya president eti mnaani pesa kumshinda? Ni alisema, ni president alisema. Lakini ilikuwa comedy. President aliambiwa comedy, yeye akatake serious. Butita ndo sahi yako karibu na serikali kushinda mtu yote. Lakini nasema Butita aliongelea president comedy, president akabeba comedy kama reality. Guardian Angel mwenyewe anatusi huyo. Guardian Angel mimi nilimwambia kijana wangu kuja ukaona kamsalimia. Kerja kwa amesimama na kitenge na pasia mbali. Kitenge na pasia. Ndugu yangu nakaribia president. Ukikaa na Kasipul hata Ringtone nimemwambia tuweke vitu sawa, nimpeleke huko aingie. Alikuwa anapiga president huyo kitambo. Alikuwa rafiki. Lakini sasa unajua kuna mchezo ilichezwa pale hivyo, Jago akamtoka akamwacha hapa sasa hivi kwa naye kwa street. Na Jago yeye ndo alikuwa anapeleka Jago kwa president. Ni Zadani shehe. Zadani hizo. Butita juzi umeenda Mombasani pa. Wacha tuongelee hiyo kwa sababu watu watafikiri president ni rafiki yangu, sawa? President ni rafiki yangu na tunaongea sana. Sawa? Na kama ndao confirm, chukua simu yangu ama chukua ya president uangalie chat zetu. Tunaongea sana. Huyu ndo alipeleka Jago kwa president. Sasa Jago naka akamchezea ile akakuwa mjanja. Sasa hivi kwa naye kwa street. Na mimi nataka nimemwambia hizo na mimi vizuri nikupeleke. Bana. Lakini kuna story za ndani ya mjui. Butita juzi alienda kuhaya ile private jet yake, akaambiwa Joho ashaenda nayo Dar es Salaam. Ulimwona Joho? Joho alimtangulia. Huyu mwamba ako level nyingine. Ukiniona mimi nalifuata Butita ujue ako level nyingine. $3,000 akawapiga na private jet. Kukaa karibu na Kasipul na kupeleka kwa president ni mzuri ndugu yangu. Unajua hata ulikuwa kwa jet ilikuwa. Siona. Lakini ilikuwa alikuwa nje. Nikishuka kwa stairs. Sisi hizo ndo vibes zetu.
Lakini Your Excellency the President, tuko na Ringtone hapa, mimi ni chawa wako, mimi ni kwa karibu sana. Jagu alimkata mguu, lakini Ringtone anasema tafadhali mulete, muite State House. Hakunywa hata chai. Muite State House. Hatuwezi kuona mtu kama KRG ataniingia State House na Ringtone aingie. Ringtone rafiki yako, Your Excellency. Mimi ni chawa wako. Kama ni hivyo, kama ni hivyo, wacha niwaoneshe kwamba niko na message niliitwa State House siku hiyo. Confirm namba hiyo shehe. Shehe unajua amebuni. Unajua kwa nini? Sema nakuwa naandika list. Confirm. Sema nakuwa naandika list mimi na Butita nakuwa naandika list toa huyu weka huyu. Si ndio huyu hapa kataa ya kubali. mkatoa chama. Hatunaona chairman amepigwa break. Sawa hiyo sawa. Amepigwa break. Za ndani zinasema ya kwamba chairman anapelekwa official huko. Na nani? Na nani? Butita siku unajua ni Your Excellency. Your Excellency. Kijana ameingia huko tena ananikana lakini hata usinichomee kwa president, usinichomee. Lakini usinichomee hii maneno ya usanii mko mnafanyanga kitambo mkikuwa na huyu jamaa anajitangaje huyu jamaa huyu mwenye kwa. Hapana, huyu mwenye kwa anakatendezea nani Churchill huyu. Huyu jamaa mwenye kutoka Meru anaitwaje? Jesse. Anaenda kuongea na Churchill maneno mengine anakuja anadanganya. Hiyo ndio tabia Butita amechukua ndao kupeleka kwa president. Na mjua huyu usiniharibie ndugu yangu, nikupeleka huko usinifungie mlango na kujua vizuri tabia za msingezo usipeleke huko kwa State House. Wacha maneno tabia ya comedian. Zama comedian wanadunga huko. Hata huyu ni mbaya huyu mwenye ako nyuma ya kamera huyu. Lakini sasa Butita amekuacha ametoka kwa hiyo level. Ameacha kwa comedian, amekuwa CEO. Butita bro, mimi kila mahali naingia lazima nitoke na pake. Lazima level leo ni na nani? ule level chini. Mimi ndo sasa namsaidia Butita Level yake ni yeye na kina Terence. Wewe ile hivyo hata sasa ni akina Terence. wewe tuambie story za nini? Tuambie Maruka yako ni ya Terence. Ezmo, tuambie Ezmo hair. Tuambie Ezmo hair. Nimekaa na CEO. Ezmo hair. Imebaki hair. Ezmo hair. Imebaki Inakwaje hair. kaka? Imebaki hair. Ezmo hair. Inakwaje kaka? Baki na niko na brand ambassador hapa. Wewe brand ambassador. Nimepata hiyo message. Hivi ndio. I Ringtone, you are hereby invited to the Talanta Hela launch by. Lakini si namba ya president, sio? Haina shida. Ni juu Ringtone Acha nimulike. Ringtone naona time ya kwenda huko na wasanii wa upcoming kama kuna. Sasa mimi sikuenda nilingoja. Na Tiger. Atulitumiwa na Tiger. Sawa. Basi mimi nimeifunga. Nimeifunga hadi na tiketi zangu. Nimeifunga. Kama mmenifikisha hiyo level, mimi nimeenda. Wacha tu nini? Sasa ndani. Ringtone leo utanipe video ya gari. Butita. Ringtone leo atanipea video ya gari ama ni aje? Akipata celebrity. Akingurumisha gari. Akinunua betri mpya. Hebu onyesha niko na mvaa nini? Hii si ngugi. Leo spelling wamezingatia. Ati ngugi. Leo wamezingatia spelling. Chama nimepiga all white leo. Kabisa ni star, mimi ni star. Mimi ni star. Level yake ni akina Diamond nani? Diamond Hapana. Diamond Wewe number 1, Diamond number 2. hakuna venye mimi ni mtoto wa Simba wa Yuda. Mtoto wa Simba wa Yuda huwezi mkombea na mtoto wa fisi. Diamond nani? Diamond ni fisi. Mimi ni mtoto wa Simba wa Yuda. Diamond ni nini? Unatoka ni dudu gani unakwambia hapa? Wewe unamweza mkompea na chama. Diamond haizi kuwa Simba. Wewe acha bana. Diamond haizi kuwa Simba. Diamond ni fisi. Wanasema Diamond akona Rolls Royce. Wewe sikiliza bana. Diamond ni fisi. Ameweka jerika ya maji nasikia na chemko. Hadi mnasema gari Diamond inachemka. Hapo nao na dafta ile akoto kwa ile ile kabureta. Unasema Rolls Royce ina twerk. Msema rekodi kitu refu sana. Hii amelipa rent ya mwezi ya nyumba. Katikata bana sima hiyo kitu. Hapana, mimi yenye inanisaidia sana. Yenye inanisaidia sana ni yako Ringtone, ukingurumisha gari. Hiyo ndio wanga inaniletea kidogo. Wewe tumenunua mpya. Hapana wewe sikiliza. Change gani? Sikiliza naingia kila petrol station. Nauliza chairman gari ilikuwa. Sawa guys, we will be back after Who's laughing now? Who's laughing now? Thursday lazima tuwakilishe
tickets ziko available na DM Ringtone tafadhali, akona matiketi more than 50 amenunua kutoka hapa, na make sure mmesupport show ya Tumbili. Tu support wenyewe kwa wenyewe. Ni mwanadamu amejiita Tumbili.